Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala. Tumezungumza kuhusu namna maji yalivyopatikana katika mji wa Maka na namna mji wa Maka ulivyoanza kuamirika na ulivyoanza kujengeka. Ni kwamba Saidina Ismail alayhi salam alipiga maguu yake katika ardhi na hapo yakatoka maji, na baada ya maji kutoka watu wakapendekezwa na pale pahala, wakaenda kufuata ile maji na wakaweza kutengeza maisha yao na kuunda mji wa Maka. Taib, Saidina Ibrahim alayhi salam baada muda alirudi katika mji wa Maka kwenda kuangalia mke wake, kumwangalia mke wake na mtoto wake. Aliporudi katika mji wa Maka akaona kwamba alhamdulillah kwamba mji umeanza kuwa, akaona kwamba mtoto wake ameanza kukua, akaona maji yamepatikana, akamshukuru Mwenyezi Mungu na akafurahi sana kumwona mtoto wake sasa mshakuwa mkubwa na anaweza kutembea, anaweza kukimbia. Ikawa kitu kikubwa hichi ambacho kimemfurahisha baba yake. Mtoto mdogo anaweza kutembea na babake, anaweza kushika mkono, anaweza kukimbia, anaweza kufanya kitu, alhamdulillah, kimemfurahisha Saidina Ibrahim alayhi salam. Saidina Ibrahim alayhi salam mara katika wakati uko na mama na mke wake na mtoto wake ndani ya Maka, akapata ndoto moja ya kutisha. Ndoto ambayo kama ni sisi tuweza kusema ni ndoto ya kumfisha moyo na kumrudisha nyuma alayhi salam. Akaona kwamba ameota kwamba amchinja mtoto wake. Saidina Ibrahim akaota kwamba amchinja mtoto wake. Na ndoto za mitume huwa ni amri. Mtume yote akiota jambo hutukuliwa ni kama amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akafahamu Saidina Ibrahim kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampatia tena mtihani mwingine. Kwa Mwenyezi Mungu ampatia tena mtihani mwingine, nao ni mtihani wa kumtaka amchinje mtoto wake. Hili lilikuwa ni jambo kubwa sana kwa Saidina Ibrahim alayhi salam. Akaenda akamshauri kijana chake, akamwambia, bwana, mimi naona na kuua na kuchinja wewe. Na yule kijana alivyokuwa ni kijana mwema, alivyokuwa ni kijana mzuri, akawa ni mwenye kusikiza amri ya babake. Akaelewa kwamba hili ni sio kutenda kwenyewe, si kuota kwenyewe, si masuala ya ndoto za kiupuzi tu. Ni ndoto ya ukweli na ni ndoto kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo Saidina Ibrahim alayhi salam akatukua kisu na akamweka kijana chake kutaka kumtinda. Huku sasa ikawa shetani akimbia, aenda kwa mama amnasihi kwamba mume wako ataka kumuua kijana kwa ajili ya ndoto tu. Amwambia kijana, wewe babako hakupendi, atakuwa kwa ajili ya ndoto tu. Basi hapo ikawa mambo mingi yakatokea, lakini Saidina Ibrahim alayhi salam na Saidatna Hajar na Saidina Ismail alayhi salam wakamsimamo yao ni kwamba hili ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi ni lazima tuitekeleze amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ikawa sasa shetani kila kiwashawishi wampiga majiwe, wafukuza. Basi mwisho wa shetani akatoa mkono, akashindwa kwa ile misimamo ya family hii ambayo ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saidina Ismail alayhi salam alazwa sehemu, babake amemlalisha pahala na ametukua kisu. Sasa huku sasa wewe mwenyewe utaweza kufikiria namna gani hali ilivyo. Mama yuko peke yake kule afikiria mtoto wake amekwenda kuchinjwa, na mtoto aona babake ndio huyo ameshashika kisu amchinja, na baba naye mtoto amemtamani miaka yote hayo, atamani apate mtoto. Leo mara imefika siku ashika kisu ataka kumchinja mtoto wake. Bila shaka hili liko ni jambo kubwa sana, ni jambo la kutisha. Lakini ilikuwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa wao ni kubwa. Akamtukua Saidina Ismail, akamweka ataka kumchinja. Hapo sasa malaika wakamwombea, ya Rabbi, mwangalie naye huyu mzee. Huyu mzee ni mtu mzima na huyu mtoto ni mtoto mdogo, baba chinja na nini. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka Saidina Ismail atindwe, wala hakutaka Saidina Ibrahim akose mtoto wake.
bali ilikuwa ni mtihani ataka kumuonja mtumi wake Sayyidina Ibrahim. Basi hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtumiliza malaika wake mtukufu Jibril, akamwambia shuka na kondoo mzima kutoka peponi huyo uende ukampekee Sayyidina Ibrahim ili asimtinde mtoto wake bali amtende huyo kondoo. Ndio hapo yakashushwa kondoo akawekwa kwa Sayyidina Ibrahim, akamwambia Sayyidina Ibrahim, wewe umesadikisha ndoto yako na umesadikisha amri ya Mwenyezi Mungu na tumekuamini kwamba uko tayari kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa sisi tumekupa huyu kondoo kutoka peponi umchinje ili iwe ni fidia ya mtoto wako. Siwezi kumchinja mtoto wako bali uchinje huyu kondoo kutoka peponi. Ika hapo ni furaha kubwa kwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam kwamba amali yake ya kutaka kumchinja mtoto wake imekubalika, na alhamdulillah bila kumchinja mtoto wenyewe. Amekubaliwa amali yake kabla hajamchinja mtoto mwenyewe. Mwenyezi Mungu amemtakabalia ile amali yake na ile nia yake, alhamdulillah hapo aka ni mwenye kumchinja yule mtoto. Tutakoma hapa inshallah taala katika kiso hichi cha kusikitisha na kiso hiki chenye kuonyesha moyo mkubwa ambacho lakini mwisho wake kimemalizika kwa furaha kwamba Sayyidina Ismail amefidiwa, hakuuliwa, na cheo cha Sayyidina Ibrahim kimepandishwa, na cheo cha Sayyidina Ismail kimepandishwa, na cheo cha Hajar naye kwa upande wake kimepandishwa. Wameonekana ni watu wa kweli, ni watu wa kumsikiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tutakoma hapa, tukutane tena katika kipindi kifuatacho.